the night are Anu and Zuzos. I'm usually in here. Tangu corona ianze tumekuanga na tari sisi kama watu wenye hatuoni juani hatuwezi ku access hiyo information hata tunashangaa tukisikia watu wanafaa kuvaa mask pia tumesikia vaccine imekuja sisi tungetaka tukue tu wa kwanza kukua vaccinated since sisi tunahitaji kujaribiwa hata so kwa sababu lazima ugaidiwe ujui mwenzako kama ako nayo ama hana so tunahitaji tu sisi tukue hata wa kwanza kama inawezekana then in terms of kusaidiwa sisi mimi kwangu kwanza sikupata usaidizi wowote nilisikia walipata mimi mwenyewe sikupata.